Ofisi yetu iko Tabata Kisiwani. Tabata Kisiwani iko vipi? Kuna njia inaitwa Mandera Road. Kama unatoka Buguruni au kwenda Ubungo kwenda Buguruni, hapa katikati kuna kituo kinaitwa Mwananchi. Mtu aje mpaka Mwananchi. Ukifika Mwananchi pale ulizia nje ya jengo la Mwananchi kwa vijana bodaboda au bajaji, kama nakwenda kwa Mwalimu Ngusura. Basi pale utakapoulizia moja kwa moja inshallah unakuwa ni mwenye kuletwa, hatimaye unaweza ukakipata kitabu hiki. Hiki kitabu ni daktari wa nyumbani kama unavyosema. Jina ulipopendekeza jina zuri, daktari wa nyumbani. Nikisema daktari wa nyumbani pia kwa sababu kuna mambo mengi makubwa. Na ni umbile lake ni dogo lakini gharama yake ni kubwa. Kwa nini imekuwa gharama ni kubwa? Kwa sababu kuna vitu vya hatari visito. Ambao vimewekwa humu. Vitu vizito sana. Alhamdulillah. Na humu kiangalia kuna mbazi tumeweka. Umewekwa kuna mbazi. Moja katika njia ya kumpiga bakola mchawi akija anapigwa fimbo. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza lakini mimi nitataja njia moja. Sawa? Njia mbili nimeelekeza. Njia moja wapo mchawi akija ili apigwe fimbo katika nyumba yako. Chukua fimbo ya mbazi. Ikate vizuri. Toboa katikati. Ukishatoboa katikati, ndani ya ile fimbo tia kidogo unga wa kinyonga. Unga wa kinyonga. Kuna ule mdudu anagawia na kawaida kubadilika rangi ule. Unga wa kinyonga. Sasa kuna mtazamaji anajiuliza hapa anapata wapi unga wa kinyonga? Sasa kiukosa ndio waone watu aje ofisini yataupata. Sawa sawa. Aje atatengenezewa vizuri atapata hiyo fimbo. Sawa. Na nikitengeneza mimi kiukweli kabisa hiyo fimbo ina gharama. Hiyo lazima niseme uwazi. Sawa sawa. Hii fimbo ina gharama na sio gharama ndogo. Kwa sababu kumpata kinyonga, kumfanyia maandalizi, alafu mpaka ile fimbo ipatikane. Kwa sababu ukishatengeneza hivyo, moja katika vitu vyake ile fimbo ukiweka mlangoni, wachawi wakija wanapigwa bakola hata wakijiji kizima. Kila anayekuja anachozea fimbo. Kila mchawi anayekuja anachozea fimbo. Bakola hiyo kupitia mtu wa mbazi. Sasa hii bakola ya kuwatandika wachawi nyumbani kwako kuwatia adabu. Bakola hii gharama yake kubwa. Nazungumza kabisa wala sitafuni maneno. Sawa? Malaki mtu mwingine mtu unapomfundisha alafu kisha ukamwambia akabe tengeneze, ukiambia gharama kubwa anasema kwa sababu tayari elimu kisha kuwa nayo. Sasa kwa sababu umekuwa nayo tengeneza mwenyewe. Lakini sasa ukishasema bwana shekhe bwana mtengeneze. Hapo bwana ndugu yangu gharama yake ni kubwa. Sababu katika oroza ya vitu ambavyo unaitakidi kwamba ni kinga kubwa. Unakwenda kupewa kinga kubwa. Hivyo jiulize, mchawi kumpiga bakola jambo dogo? Mchawi kumtandika fimbo jambo dogo? Sasa unatandika wachawi kila anayekuja anachezea bakola na expire hiyo bwana hiyo. Aina kusema labda kuna mchawi atakwenda ataichezea. Huyo mchawi akishatiania tu ile fimbo atakaikaichezea, ile akisogea karibu nayo. Unaona anapata na yeye bakola yake tap tap. Na sio kama bakola inamwacha, anapigwa bakola mpaka aondoke eneo lile. Ushanapata vizuri? Hiyo kinga hii ni kinga kubwa na gharama yake ni kubwa. Hapa lazima nieleweke vizuri. Na hata kama uko mbali, tena mda mwingine kuna mtu mwingine kama uko mbali na kutengenezea kidogo dogo tu mpaka kama hivi kifimbo chako kidogo kama kalamu, na kutumia kwa kifimbo chako kama kalamu mwenyewe unakuwa nacho mfukoni kimya. Ukiingia kazini akija mtu ajifanya anataka kukuchezea bakola, ukiingia zako sijui umekaa zako mtu anataka kukuna nini fimbo, mtu sio anataka kufanyaje fimbo, yani ni bakola tu mwanzo mwisho. Matoko yake mtu akikaa sema atakuogopa, lazima uogopewe na wanga. Sio kila mwanga atakufanya kama gunia la mazoezi kukujaribu. Sasa mwalimu, kabla hatujaendelea hapo nikustopishe kidogo. Kuna mpenzi mtazamaji pia ameuliza, je, kitabu hiki ni anakipata kwa gharama gani? Lakini pia je, kwa ambaye yupo mbali hawezi kufika ofisini, anakipataje? Kama mtu yuko mbali, kuna umbali wa namna nyingi. Kuna umbali yuko hapa Tanzania Dar es Salaam. Kama yuko mbali hapa
gharama kwanza kitabu hicho kidogodogo kile gharama yake shilingi 10,000. Hivi vina udogo wake hivi. Si unaona kilivyokuwa kidogo? Kidogodogo. Lakini gharama yake shilingi 10,000. Sasa kama mtu anaona kununua, ananunua sababu kuna wengine wamezoea kununua makaratasi. Mungu anataka karatasi tabu limekuwa namna hii. Hapana, kuna vitu humu tumeweka havijawekwa kitabu chochote katika uchapishaji wa vitabu katika nchi yetu. Kuna vitu humu vimewekwa. Moja katika vitu hivyo kumfufua mzukule aliyekuwa kitandani namna kumuinua. Unasema? Yaani mtu amefanywa uchawi wa mzukule. Yuko kitandani pale. Kabla watu wajenda kuzika kumuinua tumeweka humu. Kwa hiyo unataka kuniambia kupitia kitabu hichi mpenzi mtazamaji ana uwezo wa kumfufua mzukule. Kupitia kitabu hiki. Kupitia kitabu hiki pia vile vile nyumba ambayo umeweza ukanunua nyumba lakini nyumba ina mizukule. Watu watofautishe kuna majini na mizukule. Kuna wakati unasoma dua la kufukuza majini, nyumba bado ina vituko. Unasoma dua la kufukuza wachawi, nyumba bado ina vituko. Mwisho unasema bwana waganga wameshaniongopea. Kumbe nyumba ina mizukule. Mzukule sasa sio mchawi, na wewe unasoma dua la kuondosha wachawi, mzukule yuko humo. Wewe unasoma dua la kufukuza majini, lakini mzukule sio jini, yuko humo humo. Sawa sawa. Kwa hiyo mzukule anakuwepo bado, anabakia pale pale. Sasa kitendo cha mzukule kubakia pale pale, ukitaka kufukuza mizukule katika nyumba, mizukule iondoke. Kitabu hiki tumefundisha. Si unanielewa vizuri? Mizukule inakimbiana. Tena hiyo ukifanya hiyo katika nyumba ya kupanga, umepangishwa katika nyumba, alafu baada ya kupangishwa kuna mtu ana mizukule yake. Ndugu yangu ni hatari hiyo. Yaani nyumba ya kupanga ana mizukule yake. Wewe fukiza kwenye chumba chako tu. Hiyo dawa nilielekeza huko. Ukishafukiza ule moshi ule ndugu yangu, ukiingia mpaka chumba cha pili, mizukule yote ya ule bwana ule lazima ikimbiane. Hatari sana. Mizukule inakimbiana. Kwa tunapozungumzia tunapozungumzia kitabu hiki uliponiuliza, hiki ni kitabu muhimu sana. Gharama yake ni shilingi 10,000. Unaona bwana? Na wala haipungui. Ila yule aliyekuwa mbali namna kusafirisha. Kama uko mbali gharama usafirishaji ni wewe mwenyewe. Sasa tutaulizia kama mfano uko Marekani tukutumie kitabu hiki. Tutaulizia hapo je, gharama ya utumaji ni ngapi? Tukiambiwa bwana dola 50, tutakwambia bwana ongezea hapo dola 50 ndio utatumiwa. Tukiambiwa bwana kiasi fulani utatumiwa kutokana na gharama ya sehemu uliyokuepo. Upo mkoani unakitaka kitabu hiki. Kwa tutaangalia gharama ya usafirishaji pale kuja huko ulipo wewe ni shilingi ngapi? Kama itakuwa ni shilingi 10,000, maana yake utakipata kwa 20,000 sasa. Sisi ile 10 yangu nataka ibakie pale pale. Ndio gharama ya kitabu. Sina eleweka vizuri? Kwa hiyo isipokuwa tu sasa kama una ndugu yako unaweza kumtuma akaja akakuchukulia kitabu akakutumia. Alhamdulillah wala haina tatizo. Na watu wanasemaga si PDF, sijakiweka hicho kwenye PDF. PDF sio kitu gani? Sawa sawa, sijakiweka hiki. Hii kitabu kinapatikana moja kwa moja kwangu, moja kama ofisini. Ukija ofisini unapata kitabu hiki. Au unaweza ukapiga simu kwa namba ambazo tunazozitoa ambazo ni 0707 62 66 40 94 au namba hapa sasa hivi pige ni 0716 0716 0716 44 77 27 07 16 44 77 27. Sawa, hiyo ni namba ambayo utanipigia. Narudia tena mara mbili za mwisho. 0716 44 77 27. Sawa, 0716 44 77
77 27. Yaani kwa Kiingereza wanasema 0 7 1 6 4 4 alafu 7 7 alafu